Niaje bro? Kwa sana. Maandamano. Ndiyo serikali yote ama polisi wote wakuja kwa maandamano nyinyi mwatu mkiba kwa kabisa. Sasa kwani niulize swali moja. Si polisi wanaenda hiyo Nairobi wanasema wanaenda kusikisha maandamano. Si pona au kupeleka polisi huko kwa Northlands. Sababu wote wako kwa maandamano. Kwani polisi ni wawili? Polisi ni watu wawili. Sasa hizo tuna protect ni tangwaji mutitiri kani. Unajua mtu akisua atakuwa failure.
Amtaki kupigwa kwa mpe na hii gas tunayotoa ya 300 unajua kitu mtaki unajua hiyo ni siasa unajua hiyo kujibu hebu nikwambia hapo nikwambia kitu moja hiyo ni siasa unajua niulize swali unajua kitu wa mkoa samaki samaki mnapandanga hapana mnaenda kutoa wapi si ile kitu ile ama kwenye zinakuwa mnaenda kuna mnakuja kutuuzia samaki ya 400 na expect sisi tunaenda tunapanda mahindi tunachukua fertilizer kuuzia 70 kwenye ni wajinga mimi sembi ngoja I'm going to go to the house. Unajua unasumbua. Oh, yeah.